Karibu tena wapendwa. Bado ni mwinjilisti Kaija Robert. Naendelea kuwakaribisha katika channel yetu hii. Katika somo letu lililopita tulizungumzia na kukatishia somo letu la ibada inayompendeza Mungu. Na wakumbushia kwamba tuliona ya kwamba ili ibada tunazomtolea Mungu ikubalike machoni pa Mungu, yatakiwa kila kitu kifanyike kadri Mungu alivyoagiza. Mengi yamezungumziwa katika kipengele chetu katika somo letu la kwanza. Tunapenda kuendelea na somo hilo hilo ili kuzungumzia juu ya vipengele vingine ambavyo hatukuvizungumzia hapa awali. Niruhusu tujikabidhi mikononi mwa Mungu ndipo tuendelee na somo letu. Mtakatifu Baba yetu mwema, asante sana kwa neema yako inayotusimamia na kutujalia siku za maisha. Ni furaha yako kwamba tukuabudu wewe. Tunaomba utuangazie mioyoni mwetu. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amena. Karibu tena. Kwa kuwa somo hili ni mwendelezo wa lile lililolitangulia, ni sehemu ya pili ya somo la ibada inayompendeza Mungu. Napenda kukumbushia wale ambao pengine hawakutazama na kusikiliza somo la kwanza ya kwamba somo letu lilikuwa limejengwa juu ya kitabu cha Waebrania sura ya 12 na fungu la 28. Mungu anaagiza tumutolee yeye ibada inayompendeza. Tulikuja kuona katika somo hilo ya kwamba wapo watu waliomwabudu Mungu wakati mwingine kwa nia nzuri, lakini ibada yao isimpendeze Mungu kwa sababu ya kwamba pamoja na kuabudu kwa nia nzuri, lakini wamekuwa nafanya mambo tofauti na Mungu alivyokusudia yafanyike. Yaani wamekuwa ibada yao hazingatie maelekezo ambayo Mungu alikuwa ameyatoa kwa kila kipengele. Tumeona baadhi ya vipengele vya imani ambavyo mpaka leo vimevunjika na kufanywa ndivyo isivyo, kinyume na Mungu alivyoagizwa. Tunataka tuendeleze tuone vingine kama viwili katika somo hili, ndipo tuelewe vizuri. Jambo jingine, ubatizo vivyo hivyo. Mungu aliagiza kwamba kila anayeamini abatizwe. Na ninashukuru Mungu maana karibu dini zote bado wanaamini ya kwamba ubatizo ni jambo takatifu tena linalofaa. Lakini pamoja na hayo, ubatizo unafanyika kwa njia mbalimbali. Tunachopaswa kujiuliza ni hivi Mungu aina hizo zote za ubatizo anazikubali? Kama Mungu aliagiza ubatizo utendeke, aliagiza hata utendeke vipi? Mtu anapobatizwa lakini ubatizo wake uwe kinyume na Mungu alivyoagiza ubatizo utendeke, basi Mungu hatapendezwa nao. Napenda sasa tuangalie msingi huu wa ubatizo umevunjwa kwa njia kama 4 ambazo tungependa tuzieleze katika somo hili ili watu wa Mungu wapate kuelewa. Njia moja wapo ambayo ubatizo huu umevunjwa ni kuwabatiza watoto wachanga. Tutakuja kuangalia jambo hilo. Njia ya pili ambayo kwayo msingi huu wa ubatizo umevunjwa ni kubatiza kwa jina jingine badala ya jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo tutakuja kuyaelezea vizuri. Njia ya tatu ambayo kwayo msingi huu
wa ubatizo umevunjwa ni imani ya kwamba thamani ya huduma hiyo, thamani ya huduma ya ubatizo hutegemea cheo cha yule anayebatiza, na hayo tutakuja kuyaelezea vizuri. Njia ya 4 ambayo kwayo msingi huu wa ubatizo umevunjwa, ijapokuwa watu katika dini mbalimbali wanaendelea kubatizwa, ni kubatizwa pasipo kuzamisha majini. Wapendwa, zingatia ya kwamba nia ya kuzungumzia haya yote, lengo letu kama watengenezaji ni kuwaelekeza watu wa Mungu wanaomwabudu Mungu namna ya kumtolea Mungu ibada ambayo Mungu atairidhia, namna ya kumtolea Mungu ibada inayokubalika kwake. Maana tumeona mifano mingi ya watu walioabudu lakini ibada yao isikubalike. Kitabu cha Marko sura ya 7 na fungu la 7, Yesu anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kinachofanya ibada iwe bure sio kwamba wameabudu na kuzini. Unaona ya kwamba kilichochonganisha Mungu na watu hao wanaozungumziwa katika kitabu cha hiki cha Marko sio dhambi za pembeni, bali ni kule kufanya mambo ya Mungu kinyume na Mungu alivyoagiza yafanyike. Ibada ya anyana hiyo Mungu haiwezi kuridhia. Ndiyo maana tulijitolea kuangazia kila kipengele cha imani na Mungu alivyoagiza kitendeke, ndipo kipate kibali kwake. Mungu ameagiza katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu la 20 ya kwamba enendeni katika mataifa yote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, naye aaminie abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kubatizwa ni msingi wa imani usioweza kupuuziwa au kukiukwa bila hatia. Sasa kwa kuwa sio wengi wanaopuzia msingi huu wa imani, tutazungumza namna kukiukwa kwake. Wapo wengi wasiopuzia msingi huu, lakini pia wanaoukiuka wanabatiza lakini kinyume na Mungu alivyoagiza. Hapa nitapenda nianzie kwenye kipengele cha kwanza. Kama nilivyowaambia, msingi huu umekiukwa kwa kuwabatiza watoto wachanga. Maandiko yanasema aaminie abatizwe kama ishara ya kufia uovu na kufufuka katika maisha mapya. Agizo hilo sio la watoto. Aaminie, imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, na neno la Mungu huja kwa kuhubiriwa. Mtu anayestahili kubatizwa ni yule mbuye anahubiriwa neno la Mungu, naye anasikiliza neno la Mungu. Anapohubiriwa, anaamini kwa moyo wake, anaamua kuacha maisha ya uovu aliyokuwa akiyaishi na kuanza safari mpya ya maisha mapya. Sasa anaweka kiapo cha ubatizo. Habari hizo hazimhusu mtoto mdogo. Habari hizo hazimhusu mtoto mdogo. Lakini ziko dini, wapo watu ambao mpaka leo wanatembelea ule ubatizo aliyebatizwa akiwa ni mtoto wa mwezi mmoja. Napenda nikuambie, kama umebatizwa ubatizo huo, umebatizwa ubatizo Mungu asiyokubalika. Mungu asiyokubali. Jambo la pili, kama katika shughuli zako za dini
unatoa ubatizo wa namna hiyo, unafanya hatia mbele za Mungu, maana hilo Mungu hakuagiza litendeke. Ndiyo maana matengenezo yana nia ya kuelekeza watu wa Mungu ili tumutolee Mungu ibada inayompendeza yeye. Kubatiza watoto wadogo imekuja kujaji. Unajua dini zinazofanya hivyo walichukua hatua hiyo kama njia ya kusakasaka na kutafuta wafuasi. Mtu anaambia, ulipokuwa bado mtoto wa mwezi mmoja ulibatizwa. Tena cheti chako cha ubatizo kimetunzwa hapa kwa kiongozi wa dini. Ili kumzuia asije akasikiliza mafundisho mengine, asije akatafuta imani nyingine, aendelee na kuridhika kwamba nina dini yangu. Akuwe katika maisha hayo akiwa anajua kwamba mimi nahesabiwa katika dini fulani, jambo ambalo ni kinyume cha Biblia. Jambo la pili, kubatizwa katika jina jingine ambalo si jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni makosa makubwa. Wapo wengine wanabatizwa kwa jina la Yesu peke yake. Wapo wengine wanabatizwa kwa jina la Jehova peke yake. Lakini kwa nini Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu la 19 na fungu la 20 akaagiza kwamba wabatizeni wote wanaoamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Mnajua sababu? Sababu ni kwamba katika mpango wa wokovu kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya Mwana Yesu Kristo na kuna sehemu ya Roho Mtakatifu. Mungu yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wa mpango wa wokovu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 kwamba kwa jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mpango wa kumkomboa mwanadamu umetoka kwa Mungu Baba. Ndiyo maana tunapaswa kubatizwa kwa jina la Baba. Alafu pia mtekelezaji wa mpango huo ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani na kubeba uovu wetu na kupata adhabu istahilio adhambi zetu, ili tukimwamini yeye adhabu aliyoipata bila hatia iwe inatutosha sisi tulio na hatia. Ndiyo maana pia tunapaswa kubatizwa kwa jina la Mwana. Alafu jambo la tatu, Yesu huyo baada ya kukamilisha kazi yake ya kufa na kufuka msalabani, aliporudi mbinguni ili kufanya maombezi yetu mbele ya Baba, akasema pasipo mimi kwenda na Roho Mtakatifu kuja, nyinyi haitawafaa kitu. Akasema huyo Roho Mtakatifu atakaye kuja, yeye ndiye atakaye washinda watu na kuwasadikisha dhambi zao. Yeye ndiye ambaye atawasaidia kwa kila hatua ya kutekeleza imani yenu. Ndiyo maana bila Roho Mtakatifu kuhusika, wokovu wako haukamiliki tena. Ndiyo maana pia tunapaswa kubatizwa katika jina la Roho Mtakatifu. Ndipo Yesu akasema wanaoamini wote wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wote waliobatizwa ubatizo kwa jina jingine tofauti na la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ubatizo wao ni batili kulingana na Biblia. Ubatizo wao ni batili kulingana na Biblia. Ndiyo maana maandiko yanatuagiza wapendwa, ya kwamba kila msingi wa imani tunapoutekeleza tukutekeleze kwa kadiri Mungu alivyoagiza. Hata Yesu mwenyewe kitabu cha Mathayo sura ya 3 fungu la 16
Yesu alipobatizwa, Baba alidhihirika pale, Mwana alidhihirika pale, na Roho Mtakatifu alidhihirika pale. Yohana akiwa Yordani anabatiza, sauti ya Baba ilisikika mbinguni ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Baba akawa alafu pia Roho Mtakatifu akaonekana juu yake kwa mfano wa ua. Akaonekana juu yake kwa mfano wa ua. Ndiyo maana ubatizo ili ukubalike unapaswa kuwa huo. Wale wanaobatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa maji kichwani. Kumbuka ya kwamba lengo letu hapa sio kuwa challenge, sio kuwasimanga, sio kuwatia aibu, sio kuwatafutia makosa, bali lengo ni kuelekeza. Maana Mungu anataka atumwabudu, tumutolee Mungu nayo ibada inayompendeza. Zingatia katika somo letu la kwanza tuliwaambia maneno aliyoyatabiri Yesu ambayo kwa sasa yanatimia kwa mtiririko. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5 fungu la 43 ambapo Yesu alisema ya kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu wala hamlipokei, lakini mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, lakini yeye mtampokea huyo. Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba watu wasingekoma kusali, watu wasingekoma kuendeleza ibada, bali wangeendeleza ibada bila kujali kanuni, maelekezo na maagizo Mungu aliyoyatoa kupitia kinywa cha mwana wake Yesu Kristo. Bali wangeendeleza ibada kwa Mungu chini ya kanuni walizozibuni wenyewe, chini ya misingi ambaye ni ya kibinadamu tu, jambo ambalo Mungu hawezi kuliridhia. Niruhusu sasa tuzungumzie, na tunapokuwa tunazungumzia jambo la namna ya tata ambao msingi huo wa ubatizo umeharibika, kama nilivyowaambia ni pamoja na imani ya kwamba thamani ya ubatizo inategemea cheo cha yule anayekubatiza. Ndiyo maana katika dini mbalimbali wapo watu ambao hawaruhusiwi kubatiza hata kama wao ni watumishi wa Mungu. Kwamba shemasi haweza akabatiza. Mwinjilisti haweza akabatiza. Mchungaji ndiye ana mamlaka ya kubatiza. Askofu ndiye ana mamlaka ya kubatiza. Jamani, habari hizo zimeandika wapi? Mpaka ikitokea katika dhehebu fulani, wewe ni mwinjilisti, unatembea, unahubiri watu neno la Mungu, wanakubali, wanatoka katika dhambi zao, wanaungama uovu wao, unawabatiza. Yani utakalo lipata katika dhehebu yako. Lakini wanataka wewe wahubiri, waongowe, walete kwa mchungaji ndiye wabatize. Jambo ambalo halipo katika maandiko. Hilo limejengea watu imani ya kwamba kumbe thamani ya ubatizo inategemea cheo cha yule anayebatiza. Jambo ambalo silo. Hapa nataka tusome Biblia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Tunasoma kisa cha dikoni au shemasi mmoja ambaye jina lake anaitwa Filipo. Mmoja wapo wale madikoni 7. Wale mashemasi 7. Yeye alikuwa ni muinjilisti, anahubiri na kubatiza. Lakini kwa sasa ikitokea dikoni mwingine afanye hivyo au mwinjilisti mwingine afanye hivyo, atahesabiwa kuwa muasi. Kumbe alichoasi sio neno la Mungu, ni zile kanuni za dini ambazo zimekuwa mkemwenza wa Biblia. Hebu tusome kitabu cha Matendo. Tutasoma sura ya 8 kama nilivyowaambia. Sura ya 8 itakuwa vizuri tusome fungu, na nataka kuwaelekeza wasomaji kwa kukomboa muda. Tutasoma machache
kuanzia fungu la 26 kuanzia mpaka fungu la 36. Hapo ndipo kisa kilichopo, lakini mimi nitasoma kuanzia fungu la 34. Basi msomaji, wewe kwa wakati wako, msikilizaji, soma kuanzia Matendo sura ya 8 fungu la 26 mpaka 38, lakini mimi nitasoma kuanzia kwa kukomboa muda. Nisikilize kidogo. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towasha akasema, tazama maji haya, nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajiba akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisa hiki kinazungumzia habari ya Filipo deacon au shemasi ambaye amemubatiza yule towashi mkushi anayezungumziwa katika kisa hiki. Alimubatiza, lakini jambo hili katika madhehebu halitendeki na halikubaliki, na naye diriki kulitenda anahesabiwa kuwa muwazi. Hivyo ndivyo maagizo ya dini yaliyoongezwa juu ya neno la Mungu yanavyogeuka kuwa shida kukabili kile ambacho Biblia ilikisema. Na hivyo maandiko kutimia kwamba nao uniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Abasi, namna ya 4 msingi huu wa ubatizo ulivyoharibika ni pamoja na kubatiza bila kuzamisha majini. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 na fungu la 16. Yesu Kristo alipobatizwa na Yohana, wote wawili waliingia majini. Na maandiko yanasema, na mara baada ya Yesu kutoka majini, akapiga magoti ukingoni pa mto akaomba, na mara sauti kasikika mbinguni kwamba huu ni mwanangu nimpendaye na kupendezwa naye. Na hapo Roho Mtakatifu akamshukia kwa umbo la ua. Hili linadhihirisha kwamba mubatizaji na nayebatizwa wote wawili hushuka majini. Maana ubatizo ni kuzamishwa wala sio kunyunyiziwa maji. Jambo lingine, hapa katika kitabu ambacho tumekwisha kukisoma cha Matendo sura ya 8 fungu la 36 mpaka fungu la 38, maandiko yanasema huyu towasa aliagiza gari lisimamishwe. Gari kasimamishwa, wakateremka wote wawili, Filipo na yule towashi mkushi, ndipo Filipo akambatiza. Kama ubatizo ingekuwa ni wa kunyunyizia maji, basi towasa asingekuwa na haja ya kushuka mwitoni, angeshuka Filipo achote maji amunyunyizie. Lakini maandiko yanasema wakashuka wote wawili majini, Filipo na yule towasha akambatiza. Wapendwa, ubatizo uliofanyika au unayofanyika kinyume na haya ni ibada sio mpendeza Mungu, kama ile ya Kaini tuliyoizungumzia, kama ile ya Uza tuliyoizungumzia. Uza kumbe hata yeye anatia huruma, alikuwa na nia nzuri tu, lakini alichokitenda kikewa kinyume na taratibu Mungu alizoziweka. Basi tunapoendelea na somo letu, nataka nizungumzie pia na mfumo wa uongozi kanisani. Mfumo wa uongozi kanisani pia umekiukwa. Watu wameweka mfumo wa uongozi wa dini kuzingatia taratibu za ukuhani wa Kilawi ambao ulifika mwisho
na Yesu kuanzisha ukuhani mpya chini ya mfano wa Melkisedeki kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 7. Hebu nifafanue mambo haya. Kwanza tuthibitishe hayo kwanza. Kitabu cha Waebrania tutasoma kitabu cha Waebrania tusome sura ya 7 fungu la 11 na fungu la 10 na fungu la 12. Sikiliza maandiko yanavyosema. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Fungu la 12. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Sheria ya ukuhani ilibadilika. Watu wanataka kuishi katika ukuhani wa Yesu Kristo, lakini wakifuata sheria za ukuhani wa Lawi ambazo kuhani analipwa, ambazo kuna majukumu ya kuhani mkuu na makuhani wadogo, ambao jambo ambalo halikubaliki. Hebu tuendelee. Mfumo wa uongozi katika dini ya Yesu Kristo. Yesu alisema hivi, nyinyi nyote ni ndugu. Tukapewa vipawa na karama mbalimbali, lakini sote tukiwa viungo vya mwili mmoja, Yesu akiwa ndiye kichwa. Yesu ndiye badala ya kuchagua mmoja kumfanya kuwa mkuu wa wanafunzi, Yesu aliwaambia kwamba msiitwe wakuu, maana mkuu wenu ni mmoja, naye ni Yesu Kristo. Na kama Yesu angelimchagua mmoja kuwa mkuu wa wenzake, tusingeona wakigombana leo na mara nyingi kwa kujiuliza nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa. Wangeliheshimu huyo Yesu aliyemchagua, wakaendelea na huo. Lakini sio hivyo. Mambo haya ya mfumo wa uongozi wa dini ambao kunikuwa na mkubwa na wakubwa kidogo, watu wanautoa kwenye kisa kilichoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 kwa ushauri Jethro aliyomshauri Musa kuweka wasimamizi, kwamba yeye awe overall kiongozi mkubwa, alafu achague wale watakao tawala maelfu, watakao tawala mamia, watakao tawala 50 na wale watakao tawala 10. Jambo hilo nataka kuwaelezea wale ambao wamedanganyika kwamba mfumo wa uongozi wa kanisa unatakiwa kuwa hivyo. Zingatia kwamba kipindi kile cha Musa, wale watu walikuwa ni wasimamizi wa shughuli za kiserikali, wala hakuna mmoja wapo wa hao ambaye angethubutu na kudiriki kutoa kafara. Hakuna mmoja wa hao ambao angefukizia uvumba. Hakuna mmoja hao ambao angeongoza ibada. Kazi yao ilikuwa ni kuwahukumu watu. Nani amemuibia mwenzake, wanahukumu kulingana na sheria. Lakini majukumu yao yalikuwa ni yale yanayohusiana na shughuli za kiserikali. Yesu alipokuja duniani akatenganisha mambo. Akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Tena akasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Shughuli za serikali zikawekwa kweli kutoka kwa Mungu, lakini kikiwa kitengo kinachojitegemea, na shughuli za dini zikikawa kitengo kinachojitegemea. Kwa hiyo wale wanaoshughulika na majukumu ya uongozi wa serikali wanaruhusa wa kuweka hierarchy, wa kuweka msongo wa mfumo wa kiutawala kulingana na ule mfano wa Musa. Lakini kanisani hapana, hakuna kitu kama hicho. Yeye alisema fanyeni, nyinyi nyote ni ndugu. Tunafanya kazi
kama ndugu. Mitume walifanya kazi kwa vipawa mbalimbali kila mmoja alivyopewa, lakini msimamizi mkubwa akiwa ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Hilo ndilo maandiko yanasema. Naye Yesu amesisitiza jambo hilo na kulikemea na kulikataza katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 fungu la 4, fungu la 6 mpaka fungu la 10. Napenda wasomaji fuatilia hayo kwa wakati wako, lakini hili napenda nilisome tunapokaribia mahali pa kumalizia somo letu. Maandiko anasomeka hivi. Kitabu cha Mathayo sura ya 23 fungu la 4. Yesu alianza kwa kulaumu mfumo wa uongozi uliokuwepo katika dini ya Kiyahudi iliyokuwa imekengeuka. Akasema, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kugusa hata kwa kidole chao. Fungu la 6, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi, maana yake mwalimu. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja ninyi nyote. Mwalimu wanyu ni mmoja nanyi nyote ni ndugu. Fungu la 9 la 10, nanyi nyote ni ndugu. Wala msiite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Kwa hiyo vyeo kama papa, vyeo kama makasisi au yote hayakubaliki. Fungu la 10, wala msiitwe wakuu, maana mkuu wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Basi huyu ndiyo mfumo Yesu aliyoutoa wa kuliongoza kanisa. Kanisa liwe na imani moja, kila mmoja afanye katika vipawa mbalimbali, kila mmoja katika kipawa walichojaliwa na Mungu, lakini kukiwa ule msongo wa mfumo wa utawala wa msongo haukubaliki na haukuwahi kuwepo katika kanisa la Yesu Kristo, na kuwepo kwake ndicho chanzo cha migogoro, na au viongozi wa juu wanapopotea, kanisa, jamii yote ya kanisa imepotea. Ndiyo maana Yesu akasema hapana, hilo lisiwe. Kanisa la Mungu huongozwa na vipawa wala sio vyeo. Bwana awabariki, awajalie kuelewa zaidi na zaidi. Sote tunuie kumtolea Mungu ibada inayompendeza kwa kuzingatia kila kipengele Mungu alivyoagiza kitendeke. Bwana tubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.